Ya tunaitambulisha gari aina ya double cabin model ya XENON XT. Ya ni gari ambayo imetengenezwa special kwa ajili ya Afrika kama unavyoiona. Hii gari XENON XT ni gari ambayo horsepower yake ni horsepower 148. Yaani inamaanisha kwamba katika mzunguko yani revolution per minute 4000 inatoa horsepower 148. Kitu cha pili kwenye hiyo performance au utendaji wa gari, lazima angalie torque yake ni kiasi gani. Kwamba gari inaweza kaenda kwa nguvu ya speed ya aina gani. Sasa torque ya hii gari ni Newton meter 320 kwa kila mzunguko au revolution per minute 1500 mpaka 3000. Inatoa newtons 320. Na ukija kwenye speed inakwenda speed ya mpaka kilomita 200 kwa saa. Gari yetu engine yake ni engine ndogo sana, lakini inatumia turbo charger. Ni 2.2L VTT. Kirefu chake ni kwamba ni variable turbines technology deca. Ndio model ya engine. Ukifungua siboneti kwetu hapa, ukiangalia hapa. Hapa kuna taa moja kwa moja. Nitawasha taa. Unawasha taa, ina maana kama ni usiku, huhitaji kuwa na tochi wala mishumaa. Ina maana hii taa inawaka. Ikiwaka inakusudia kumulika. Kwa utakuwa na mwanga wa kutosha bila shida yoyote. Jambo la pili, engine yetu ndio hii sasa ndio ukaiona. Imeandikwa 2.2 VTT deca engine. Ni engine ya Tata. Ni engine ya kisasa. Ni engine ambayo kadri unapokwenda kupambana na mazingira magumu inakwenda badilika kulingana na hali unayoipitia. Kwa hiyo kama sehemu ni ya milima, maana yake hii teknolojia inaifanya gari iwe na nguvu sana. Kama ni sehemu yenye matope, inaifanya hii gari kwa sababu tumesema ni 4x4, ina four-wheel driver. Inaifanya kwamba iweze kutoka kwenye makopo kutumia nguvu kubwa sana. Sasa ukija huku nyuma kuna ngao ambayo inasaidia kuzuia gari. Unaweza kuiona hii ndio ngao unayoiongea. Pia hii inaweza kutumika kama ngazi ya kupanda kwenye gari. Ukifungua mlango huu unakuja vizuri sana. Unaona? Huu mlango ukifika una roki zake. Hizi roki zinasaidia mlango kwamba usiweze kukatika. Kwa hiyo unakuta kwamba ni gari nzuri, ina space ya kutosha. Bodi yetu ni chuma. Unaweza kuisikia? Ni chuma. Sawa? Suspension kati ya tairi na bodi ni kubwa sana. Ina shock up ambazo ni nzuri sana, ambazo zimekuwa ni gasoline shock up. Sio oil shock up, ni gasoline shock up. Yaani kuna gas kwenye shock up. Ukiwa ndani ya gari unakuwa comfortable. Yaani comfortability kwenye hii gari ni kubwa sana. Unapokuwa umepata ajali ya ghafla, hasa tunaita ni collision. Yaani umegongana labda gari uso kwa uso. Hii steering yetu tunaita kwamba ni tiltable. Tiltable, yaani kwa maana tiltable ni kama hivi. Unapofungua hapa, tilt maana yake inaweza kapanda juu ikashuka chini. Hii ni tiltable. Sawa? Kwa hiyo ina maana hii kama labda mtu ni mnene sana, unaweza kuitilt ukaipandisha juu, ukaroki hapa. Kama mtu labda ni mwembamba kawaida, anaweza kaishusha. Ukiangalia hii siti jinsi ilivyo, ukikaa hapa, siti nyingine kutoka ziko flat, lakini ya kwetu ni bucket seat. Kwa sababu ukikaa ni kama inakushika. Kwa hiyo nikifunga mkanda wangu pamoja na hiyo nani yangu, ina maana tunajua kwamba huko salama zaidi. Kwa sababu pamoja nafunga mkanda lakini siti yenyewe bado inani support. Kuna ramba huku nyuma. Huku nyuma ukiangalia ramba hii nayo pia inakusupport kwamba unakuta kwamba wakati mwingine unaweza kwa mara labda kutani left right. Kwa hiyo utakuta kwamba ni huko comfortable.